sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako nzuri kabisa ya Jumapili. Moja magazeti ambayo na siku nzuri kabisa ya leo ni gazeti la Habari Leo. Ukija upande wa michezo unakutana kwamba ushindi wa mpa jeuri Guardiola ni kwamba kocha wa Man City amepata kiburi baada ya kupata ushindi mzuri kabisa. Juventus wamtupia vilago sari ni kwamba kocha wa Juventus ametupiwa vilago na kuondoka. Morrison asaini Simba. Yanga yatoa neno ni kwamba baada ya mchezaji Morrison kusaini Simba, basi Yanga ametoa neno na kusema kwamba wao kwa upande wao ni kwamba hawakumalizana na Morrison kwa upande wa mkataba. Ni kwamba Morrison alikuwa na mkataba mpaka mwaka 2022. Sasa sijajua nini kitafuata baada ya hapa. Ngoja tusubiri. Chama ataja siri tuzo ligi kuu. Ni kwamba Chama ameshukuru kwanza kabisa kwamba hakutegemea kabisa kwamba angeweza kushinda tuzo nyingi kabisa kwa upande wa ligi kuu, lakini mpaka hapa anashukuru sana kwa kuweza kuchukua tuzo nyingi kabisa pale katika tuzo za ligi kuu. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Jamvi la Habari Spoti au michezo, unakutana habari kwamba Ronaldo atajwa kuondoka Juventus. Ni kwamba mchezaji Ronaldo huenda akaondoka pale Juventus. Ngasa anukia Gwambina. Ni kwamba mchezaji wa Yanga Ngasa huenda akahamia Gwambina, moja ya klabu ambayo imepanda daraja hivi karibuni. Morrison awaacha Yanga kwenye mataa. Ni kwamba Morrison amejiunga na Simba, wakati huo ni kwamba hajamalizana vizuri na klabu yake ya zamani ya Yanga Sport Club. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti, unakutana habari kwamba tetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ni ukurasa wa 7. Ukisoma zaidi unakutana Havertz na Chelsea ni wiki ijayo, kwamba wenda hatima ya Havertz kuhamia Chelsea ikatimia wiki ijayo. Mwaga Mkwanja, Arteta kufanya usajili wa paundi milioni 100 mtamkoma. Ni kwamba kocha wa Arsenal anataka tumie zaidi ya paundi milioni 100 kwa ajili ya kufanya usajili. Asa ukisoma zaidi hapa unakutana na habari kwamba wanne kupisha, mastaa wanne wako kwenye geti la kutokea Arsenal ili kuwapisha wachezaji anawataka Mikel Arteta. Asa ukiweza kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya mbele, unakutana habari kwamba Mwamnyeto Ninja watishia amani. Ni kwamba Mwamnyeto na Ninja, wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga, wametishia amani na kusema kwamba wako safi kabisa kuifanyia haki klabu ya Yanga Sport Club. Ukija sehemu ya katikati kabisa au sehemu ya juu ya gazeti hii, unakutana kwamba mpo imeisha hiyo Yanga tutaona. Ukisoma zaidi unakutana kwamba tutafiatua kuanzia Julai hadi Agosti, tutafiatua mioyo ya watu Manara. Hii ni kauli ya msemaji wa Simba Manara baada ya mchezaji Bernard Morrison kusajiliwa pale Simba. Zahela kocha mpya Gwambina. Ni kwamba klabu ya Gwambina imemsajili Zahela kama kocha wao rasmi. Arteta kufanya usajili wa kibabe. Ni kwamba Arteta anafanya usajili sio wa kitoto, anatumia zaidi ya pound milioni 100 kufanya usajili. Simba Sport Club yapiga bao lingine, ni baada ya kuchukua tuzo nyingi kabisa kwenye tuzo za ligi kuu. Ukija Sport Extra unakutana na Steka Mgana akwama Simba. Beligiji awa mbogo. Faridi na Yanga ni swala la muda tu. Ni kwamba Faridi kutua Yanga ni swala la muda tu, kwa utusibili tuone nini kitafuata. Morrison is ready. Milioni 230 za mshusha Simba. Mwenyewe afunguka. Apewa miaka miwili. Yanga wapata kigumizi, watoa tamko. Aston Villa yamrudisha Faster Samatta. Ni kwamba mchezaji Samatta anatakiwa kurudi Aston Villa haraka iwezekanavyo. Ndio maana ameshindwa kushiriki katika mchezo wa Sama Kiba ambao ulifanyika siku ya jana. Kishindo cha GZM. Jeshi jipya Yanga hili hapa. Yamalizana na vifaa 6 vya kimataifa. Kuanza kazi rasmi kesho Jumatatu. Ni kwamba kikosi cha Yanga kimetimia safi kabisa.
Hasa wachezaji ambao wameongezeka hapa kuna Rutanga, kuna Trisila, kuna Tonombe, kuna Waziri Jeyara, pia na wengine wengi kabisa ambao wameongezeka kwenye nini kikosi cha Yanga. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante na karibu tena.